Wakulima pia wamewezeshwa kwa miundombinu mbalimbali kupitia huu mradi wa ERPP. Wakulima wameweza kujengewa mifereji ya umwagiliaji. Mifereji ya umwagiliaji imejengwa katika skimu za Njage, Msolo wa Ujamaa, Kigugu, Mvumi na Mbogo. Hiyo mtaifuta Mbogo haipo. Yeah. Kwa hiyo katika kuwezeshwa huko, wakulima pia wamejengewa magala kwa ajili ya kuhifadhia zao la mpunga. Magala yale sisi tunaita ni miundombinu ya masoko. Kwa sababu ili mkulima aweze kuvuna, kuzalisha na kupata tija katika kilimo hiki, anatakiwa anapovuna mpunga wake aweze kuhifadhi katika magala wakati anasubiria soko au bei nzuri. Mkulima anapovuna tu mara moja shambani kwake na kupeleka sokoni, mara nyingi bei inakuwa si nzuri. Kwa hiyo anatakiwa asubiri, ahifadhi wakati anasubiri bei nzuri. Na tunawasisitiza wakulima kuuza mchele, wasiuze mpunga kama mpunga. Uuzwe mchele ambao utapimwa kwa kilo, wafate vipimo kwa kufata viwango vinavyowekwa na serikali. Na pia tunawasisitiza sasa, kwa kuwa serikali kupitia mradi wa ERPP umewawezesha wakulima kwa kiasi hicho, kwa kuwapatia miundombinu ya magala au ya masoko pamoja na umwagiliaji, tunawasisitiza wakulima kuitunza miundombinu hiyo ili iendelee kuwasaidia na iendelee kuwa bora na imara ili kutimiza lengo la mradi. Kwa sababu kuna wakulima wengi sana nchini ambao nao wanahitaji na wanasubiri huduma kama hiyo. Serikali inahudumia watu wengi au wakulima wengi. Kwa hiyo kadri uwezo unavyopatikana inaendelea kusogea kwa wakulima wengine ambao hawakupata fursa kama hizo.